Hello, Unmati lovers. Karibu kwenye channel yetu ya Unmati Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama una maoni na ushauri. Lakini pia usisahau kubonyeza kengele itakayo kufanya upate taarifa zetu kwa wakati kila tunapokuwa tumepost. Karibu sana. Leo mimi naomba niongelee kwa pande zote mbili, mwanamke na mwanaume. Leo naomba niongelee kitu kinaitwa communication. Especially naongelea zaidi communication, kucommunicate mkiwa kitandani, let's say, mkiwa kwenye sita kwa sita uwanjani, communication mkiwa kwenye sita kwa sita. Yes, niweke hivyo. Kuna kitu kimoja nimekigundua kipo. Kuna kuaga, kuna kaubinafsi sana inapofika hii sekta. Ubinafsi unakuwa mkubwa sana. Unakuta kila mtu anavutia upande wake. Mwanaume anashindwa kumuandaa mwanamke wake kwa kisingizio cha kuchoka. Mwanamke anashindwa kumweka mwanaume wake tayari kwa kisingizio kwamba mwanaume hajamuandaa. Yani kuna ile lack of communication hapo kati. What I'm trying to say ni kwamba kila mtu anamsingizia mwenzie kwamba yeye ndio sababu hajafika kileleni. Yeye ndio sababu haja enjoy. Yeye ndio sababu hakijatokea walichotarajia kitokee. Nisikilize kwa makini. Hakuna kitu kinakata kama umepanda tu kitandani. Kitu cha kwanza tu mtu anakuparamia. Yani ye mladi ya pande, a punch, akisha punch, akojoe, akisha kojoa, ashuke kamaliza. Inakata sana stima, alafu inatengeneza kutotamani tendo kwa mwanamke. Mwanamke ni yule mtu ambaye yuko sensitive sana. Kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha yeye asipende tendo kabisa. Tendo kwake ikawa adhabu. Sasa mara nyingi mwanaume anaweza akawa karudi amechoka. Kwa hiyo akataka kufanya tendo kwa sababu tu ni wajibu wake kulifanya, lakini pia kwa sababu tu anataka amridhishe mwanamke wake. Kwa hiyo akajikuta anafanya lile tendo chini ya kiwango. Ninaposema chini ya kiwango, unajua bwana, sisi wanawake tuna ile tabia. Nimekupenda wewe au nimempenda yule mtu kwa sababu I say yuko vizuri sana kitandani. Tunaiweka hiyo kichwani. Alafu sasa kila siku ya Mungu viwango vinashuka. Viwango vinashuka kiasi kwamba hadi unajiuliza like, sasa yani mbona zamani na sasa hivi ni tofauti? Mwanaume haperform kama alivyokuwa na perform zamani. Umenielewa? Kidogo kamaliza, au hata kama akifanya kwa muda mrefu ni ile kapanda, kaingiza, kapush, kakojua. Umenielewa? Sasa hiyo kitu waga ina cut off sana wanawake. Lakini pia kuna sababu zinazokuwa zinamsababisha mwanaume asiperform. Hiko pia tukiangalie. Mwanaume karudi kachoka, kazi, stress za kazi, mambo mengi, uko kazini kakorofishwa hivi, kakorofishwa vile. Amefika nyumbani,
Hawezi kulala kwa sababu ni haki yake kukupa wewe haki yako. Wewe sasa mwanamke unashindwa hata kujiongeza kumweka tayari. Unajua kitu ambacho mimi nimekuja kukigundua, mwanaume hata achoke vipi, ukimuandaa ukamweka tayari kwa tendo, ana perform vizuri tu. Yani hata kama karudi kachoka, ukimuandaa, yani ukamweka tayari, ukamweka tayari akutamani, ana perform. Pamoja na kwamba wamechoka, ana perform. Sasa sisi tuna ile tabia ya kuto kujiongeza. Yani tunalazimisha, yani kwamba ionekane kama mwanaume ndo mwenye wajibu wa kuturidhisha sisi. Yani wanaume au mwanaume ndo mwenye wajibu wa kuniridhisha mimi kwenye sita kwa sita. Wakati hilo ni jukumu letu wote wawili. Kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha mwenzie anaridhika. Kila mtu ana wajibu wa kumtamanisha mwenzie amtamani. Kila mtu ana wajibu wa kumuandaa mwenzie kwa ajili ya tendo. Sisi wanawake tunakale katabia kakusema kwamba swala la kunifikisha ni mwanaume, swala la kuniandaa ni mwanaume, swala la kuniweka ni mwanaume, swala la kuja kutamani sex au kuongelea swala la sex ni mwanaume. No. Huo ndo binafsi ninaoongelea. Ni jukumu letu sote. Mwanaume anaweza akawa karudi kachoka, wewe ukamfanya akatamani kufanya tendo. Hili neno ukamfanya napenda sana kulitumia, lakini yani simaanishi vibaya. Ukamweka kwenye mood. Wanawake tuna zile tricks zetu za kumweka mwanaume kwenye mood ya sex. Yani unaweza ukamweka mwanaume wako kwenye mood ya kusex hata kama karudi anachoka, amechoka. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba wote wawili tuna jukumu la kuridhishana. Mwanaume wako akirudi nyumbani, haijalishi amechoka vipi, utampokea, utamwekea maji ataoga, akimaliza kuoga atakula, akimaliza kula chakula umeshaweka vitu vyako sawa. Mkifika pale chumbani, usimuache tu yeye ndo aanze, au isiwe kama ndo sheria sasa mmefika pale mtu kama mtu na shemeji yake au mtu na bibi yake mnaangaliana. No. Mwanamke una wajibu wako pia, au ni sawa kumuanza mwanaume wako. Ukamuandaa, ukamsogeza, akawa tayari kwa tendo. Ukamuandaa, akakutamani, kachoka lakini akatamani, akashindwa kujizuia, akaperform vizuri, kila mtu akalala. Yani ukisubiri mwanaume aliyechoka kuanze, mtatafuta matatizo. Vile vile ukisubiri mwanamke aliyechoka akuanze. Mwanaume umerudi nyumbani, sawa wewe unafanya kazi, mkeo labda afanyi kazi, lakini asikwambie kitu mtu, majukumu ya nyumbani yanachosha pia, yanachosha sana. Mwanamke anaweza akawa kachoka kwa majukumu ya nyumbani. Hoi. Mwanaume tena ukarudi pale nyumbani, amesha kutengea chakula, umekula, umeoga, umefanya kila kitu pale kitandani. Mwanamke yuko hoi. Bado asipo kuanza wewe, ikawa shida. Hapana. Msitegeane. Kama unajijua, okay fine, mimi siwezi kabisa. Sindio? Au umeshindwa kabisa. Au labda uwezi kabisa. Mimi naamini unaweza ukamwambia mwanamke wako akakuelewa. Lakini, au unaweza ukamwambia mwanaume wako akakuelewa. Lakini what I'm trying to say here, yani ninachokiongelea zaidi hapa ni kwamba tusitegeane wakati wa tendo. Kila mtu ana wajibu wa kumtia hamu mpenzi wake, mume wake, mke wake. Kila mtu ana wajibu. Alafu sex ya hivyo inakuwa tamu hatari. Mwanaume wako amerudi pale, bashasha kama zote kitandani. Unamchokoza pale, unamvuta kwenye tendo. Aisee, ni wajibu wa mtu yoyote kumfanyia mwenzie, kumsogeza kwenye tendo, kumpa hamu ya kufanya tendo. Sio mwanaume wala mwanamke peke yake.